والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، قول اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mzangu Islam, katika silsila ya darasa zetu jana tulikomea katika masala ya najisi. Kuna vitu baadhi ambavyo hatukuweza kumalizia, tukasema tutaweza kumalizia leo, ila hatuweza kumalizia leo. Mtataja tu vitu viwili ama vitatu, kisha tuunge mada nyingine, manake mlango najisi ni mkubwa sana na maelezo yake ni marefu, bali kuna watu walipenda tuingie katika swala, lakini tujue swala zetu kwa swala vipi, kwa sababu wana hamu sana ya kujua namna ya kuswali. Tumwombe Mwenyezi Mungu inshallah atufikie na sote la khair inshallah, na ambapo hatuwezi Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Jambo ambalo ningependa kuongezea leo katika najisi ni kitu kinachoitwa madhi. Kuna vitu viwili vinafanana, kuna madhi na kuna wadhi. Madhi na wadhi katika jamii ya manii, lakini manii tahara, si najisi. Ila madhi na wadhi ndiyo najisi. Sasa madhi ni yapi? Madhi ni sampuli fulani ya maji ambayo yanamtoka mwanamume au mwanamke wanapokuwa katika mchezo wa shahwa, yaani wanashikana shikana, kumbatiana mpaka ile hamu ya kufanya tendo la ndoa ikaja. Huwa kabla ya manii kinalitangulia huwa ni maji maji fulani. Sasa yale maji yale ndio yanaitwa madhi. Sasa katika sheria yale maji ni najisi, yakiingia kwenye nguo yako una ulazima wa kutahirisha nguo yako, na wewe mwenyewe pia wewe ukajisafishe ile sehemu ambayo inatoka. Hayalazimishi kuoga, kinyume na manii. Manii yakitoka ni lazima ukaoge, lakini madhi yakitoka ni sharti ukajitahirishe kunawa, na ile nguo uliovaa pia ikiwezekana vua ubadilishe nguo nyingine ama uitahirishe. Na wadhi ni nini? Wadhi ni sampuli ya maji vile vile ambayo inamtoka mwanamume ama mwanamke, lakini katika njia ya shahwa. Inamtoka wakati akifanya kazi ngumu sana, akikaa pahali akipumzika, huwa anahisi kuna maji mazito kutoka kama kamasi vile, au akitembea mwendo mrefu sana. Kuna wakati mtu mfika haja ndogo kujoa, baada ya kujoa huwa kuna kama ute unatoka. Sasa ule ute unaitwa wadhi, na ule ute katika tiba ni moja katika alama ya siha. Na wale ambao wanatoka ute huu sana ni vijana ambao wana nguvu, ni ishara kwamba ni kijana ambaye ana siha. Ama mtu anapokimbia sana ama anapotembea sana, akienda kikojoa, mwisho wa mkojo unatoka yale maji. Kwa hiyo yale maji ni najisi. Sasa kuyatahirisha, utayatahirisha vipi? Utatahirisha kwa kuosha, unyunyize maji. Tunasema kuna najisi ambazo tohara yake inanyunyiza maji mpaka ile sehemu na roama inakuwa najisi, inatoka na yale maji. Na kuna najisi ambayo unafanya kuosha hasa. Sasa madhi na wadhi ni katika najisi ambazo zinaoshwa, lakini katika tabia ya madhi na wadhi ina tabia ya kuganda kwenye nguo, ina tabia ya kuganda kwenye nguo. Tena hasa hasa barabara, mkiwa hana mke amekaa kawaza ile siku hiyo, shao zinakuja juu, maanake kila mmoja na siku zake. Kuna siku huwa ghariza inakuja juu. Sasa ukiangalia mke hana, bakia mawazo. Sasa mawazo kama nikipa na mke hivyo, yale mawazo yakenda mpaka mwisho, ataanza kutoka na yale maji ya hamu ya ndoa. Kwa hiyo baada ya pale kutoka pale, yule anavaa nguo zake, ile hamu ishatoka, haelewi. Sasa ile nguo inapoingia ile maji, nguo inanajisika. Sasa kwa mara nyingi nguo za ndani za vijana wengi huwa zina mapaku mapaku meupe. Yale mapaku ni ishara kwamba huyu kijana ana mawazo ambayo yanapitia.
nguo nyingi za vijana. Anapokuwa nguo yake baada ya kumenika kikaunga, huwa ile nguo inafanya mapapu meupe meupe sehemu yake ya mbele. Ile ni ishara ya madhi, ni kwamba ile madhi hayajatoka kwa sababu ina tabia ya kunje wa kuganda. Sasa yanapotoka yale, kuna mmoja katika masahaba alikuwa na tabia hii ya kutoka na madhi, manake alikuwa na fikra nyingi sana. Akawa anatahirisha nguo yake, lakini kila kifua kianika akitoa anakuta bado alama zipo. Mpaka mwisho akampata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi hutoka sana madhi, lakini kile nikitoanisha kwa maana hali yake kwa vile nifanyie, ya Rasulullah. Akamwambia, kama umetoanisha shindo kutoka, basi kwa kumi yake kama damu. Damu ukitoanisha ile nguo itatoka harufu, lakini rangi itabakia na haiwezi kutoka, basi mendelea kusoma ile nguo haina neno, maana yake mtaji. Sasa hukumu yake ni kama vile vile damu. Kwa hiyo ukitoanisha kwa muda ukaona ina uzito wa kutoka, basi wewe endelea kutumia kwa kumiaka kama damu, lakini ni sharti ujaribu kuitahirisha mpaka kitoke. Usifue kama unafua nguo za kawaida kisha ukasema ni maji yangu itashindwa. Hapana, jaribu kadri uwezavyo. Kama na brush, chukua usugue brush nzuri mpaka kisha imetoka vizuri, na utagundua kama ile nguo bado ina jinsi ya madhi. Baada ya kufua ikamue, kisha ikunjue, utaona ile sehemu ambayo imeingia madhi ina natanata na ina mitamita, utajua bado hapa nguo haijakuwa safi. Kwa hiyo haya ndio yale ambayo tumependa leo tumalizie, kwa sababu ni mambo ambayo yanatukutia kila siku, hasa hasa vijana. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah leo tutaingia katika swala. Swala tuliwahi kuelezea, lakini tulielezea swala kama swala, umuhimu wa swala na ilipotoka swala. Leo tutazungumzia swala kwa njia. Ndugu zangu Waislamu, swala kama swala imepewa mfano wa mwili na kichwa. Mwili unapokosa kichwa hauna faida yoyote. Kwa hiyo hii dini kama dini ni mwili kamili, lakini kichwa cha dini ni swala. Sasa Muislamu unaweza kumuislamu lakini swala hauna, inakuwa Uislamu wako ni kama vile mwili ambao hauna kichwa, hauna faida yoyote. Kwa hiyo ukitaka Uislamu wako ukamilike kama Uislamu kamili, kama mwili ulivyo kamili, ni lazima kile kichwa kibakie pale pale ambacho ni swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hafidhu ala salawati wa salati lukha wa kumu likani kabiti. Hafidhu ala salawati, jaribuni sana kuzihifadhi swala. Wa salati lukha, na sala ya katikati. Wa kumu lillahi kanitina, na musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kanitina. Hii ndio tafsiri kwa lugha inayofahamika ya aya hii. Hafidhu, kwamba jaribuni kuzihifadhi swala. Ukiangalia swala katika baadhi ya aya imekuja wa aqimu swala, simamisheni swala. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua hafidhu, hifadhini. Kwa nini akaleta neno hafidhu? Kwa sababu kuna siri ya swala unapohifadhi swala. Wakati mwingine unaweza kufanya kitu ukadhania faida zake anayefaidika ni leo unamfanyia, lakini kumbe sivyo, faida unaipata wewe mwenyewe. Ni mfano ya mwanafunzi anaposoma, huwa kila mwalimu akutandika anaona kwamba mwalimu unaweza kujenga jina kujamii, lakini kumbe fikra zake sivyo. Ni kwamba mwalimu anamtengeza yeye, lakini hajui kama faida atakupa yeye. Sasa mtu mwingine kama ana bwana hapa sasa hivi, lakini baada ya miaka na kujikumbuka kwamba mwalimu alikuwa anachukii, kuna kitu alikuwa anapendelea ni kibacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametulazimisha sisi tuswali, sio kwamba Mwenyezi Mungu ana faida na swala zetu, bali sisi ndio tunafanyika kupitia zile swala.
Kwa hiyo aliposema hafidhu, hifadhini swala zenu, kwanza maana yake ya neno hafidhu ni kwamba zidhibitini swala, kwanza dumuni katika swala, pili zihifadhini swala, tatu. Katika hili neno hafidhu haiwezi kuwa maana ya alhifdhu mpaka zikusanyike hizi tatu: dumu katika kitu, dhibiti kitu, kisha kihifadhi kitu. Ukija maana ya hifdhu ni kuchukua kitu ukiweka katika kinara kisirudike na vitu vya nje. Sasa wewe ambaye unahitajika uswali, kwanza ihifadhi ile swala, kwa maana kwamba ichunge isiingie vitu visivyohusiana na swala. Unapoichunga swala, swala ina tabia kwa wewe. Kivipi? Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo tangia swala ukiswali kama inavyohitajika, ile swala yenyewe itakuhifadhi wewe. Sasa itakuhifadhi na nini? Tunaambiwa asiye swali ataingia kwenye moto. Kwa hiyo ukiswali, ile swala itakuhifadhi moto. Ambaye haswali, kuna uwanja ambao huo uwanja ni maalum kwa watu wasioswali. Kazi yake uwanja huo, wale wasioswali wanalazwa pale wote, kisha kuna jabali zito, mtu anapigwa nalo kichwa na sagwa, likiondolewa kichwa kinarudi vile vile kizima, kinapondwa tena. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli inaendelea. Sasa kuna mshikamano na swala, ndio adhabu itakwenda kuwapata na wewe, haitokupata ile swala itakupata. Katika madhara ya kuacha swala, unapoacha kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingiwa na hasira. Zile baraka ambazo ulikuwa nazo zinaondoka, neema ambazo ulikuwa nazo zinaondoka. Lakini unaposali, zile baraka ambazo nazo zinazidi kuhifadhika kwako. Kisha sala ni adhabu ya kaburi. Swala inakuhifadhi na kuhifadhi na balaa nyingi. Kale kusema inna salata tanha, kwamba ile swala ya hakika ambayo ni mashrua, imeshughulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, tanha ina tabia ya kukataza na kuzuia. Kwa hiyo kama kuna mabalaa ambayo yanakuandamaandama, ukishikamana na swala vizuri, zile balaa zinakuondolewa. Na kama maisha yako yana dhiki dhiki, wala usipate tabu, ingie katika swala, mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hafidhu, hifadhini swala, ile swala mnapohifadhi itawahifadhi kwa njia zote kufuata. Ile swala itawahifadhi kwa njia zote ambazo ina maana ya kuhifadhi. Kisha kitu ambacho kimehifadhiwa ni vigumu kuonekana. Hakuna adui mkubwa kama shetani, lakini unapodumu katika swala, shetani si rahisi kukusumbua, wala si rahisi kuingia. Na upande wa ushahidi ni kwamba adhama inapoadhiniwa, basi shetani hukimbia mbali sana. Anaweza kwenda mpaka sehemu ambayo ana uhakika hii sehemu siwezi kuisikia sauti ya muadhini yoyote. Sasa unapohifadhi swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa himaya kuburika na madhara ya shetani. Hafidhu ala salam, zihifadhini swala. Na swala ambazo alizikusudia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni swala tano zile za faradhi. Swala za faradhi ni zipi? Adhuhuri, asri, maghrib, isha na subh. Hizi ndio swala tano ambazo sisi tumefaradhishwa mchana na usiku. Swala ya dhuhuri ina rakaa nne. Na swala ya dhuhuri inaitwa dhuhuri kwa sababu ni wakati kila jambo linadhihiri kwa waziwazi na wakati. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo linaficha lifichamani kwa watu wasiojua. Kwa hiyo adhuhuri rakaa zake ni nne. Sasa hiyo adhuhuri ina wakati wake. Na kuna siri ya kujua wakati wa swala. Siri ya kujua wakati wa swala mbili. Siri ya kwanza, unapojua muda wa swala unapoanza na mwisho unamalizika, unakuwa na haraka ya kutekeleza swala. Kwa sababu swala ina sifa mbili.
ada na baba kutekeleza na kulipa. Sasa siri ya kujua muda wa swala ni kujua kwamba muda huu kuanzia hapa mpaka nafaa ni swali swala ya swala fulani ambayo ndio inastahili kuanzia muda huu mpaka mwisho wa muda huu. Kwa hiyo nikijua swala hii inaanzia wakati huu, utakuwa na haraka ya kutekeleza ile swala kwa wakati wake. Na ukijua kwamba huu muda wa swala hii umeshakwisha, ni lazima uswali, unaswali kulipa ile swala ambayo imepita muda wake. Sasa unaweza kukosa kipindi cha dhuhuri, ukawa umeswali kabla ya kujadiliwa alasiri, ukaona umepata dhuhuri, kumbe dhuhuri imekupita. Sasa wewe unaswali kwa imani kwamba unaswali dhuhuri, kumbe sawa ni dhuhuri. Narudia tena, muda wa dhuhuri ni kuanzia jua likilenga katikati likapinduka upande wa pili. Dhuhuri inaanzia pale. Jua linapochomoza likaja mpaka kwa katikati. Sasa likapinduka upande wa pili kidogo, adhuhuri imeanzia pale. Kwa hiyo adhuhuri inakwenda mpaka kipindi ukisimama katika jua, unaona kile kivuli ni sawasawa na wewe, kinalingana sawasawa. Sasa huu ndio muda wa adhuhuri ambao unastahili kuswali swala ya adhuhuri ndani ya huu muda usitoke. Tufahamiane kwamba kuna kipindi utakuja imamu ashamaliza kuswali, pengine baada ya swala ya jamaa umepita dakika 10, tukisema kuna kosa adhuhuri, umeshachelewa. Hajakosa adhuhuri, amekosa jamaa, lakini adhuhuri bado ipo, kwa sababu muda wa adhuhuri bado haujamalizika. Sasa mtu anaweza kuja msikitini ana imani kwamba alasiri mpaka kuadhiniwe, lakini kumbe sivyo. Alasiri si mpaka kuadhiniwe, alasiri inaanzia pale kivuli kikianza kuwa sawasawa na mwili wako. Alasiri inaanzia pale, adhuhuri inaishia pale. Kwa hiyo ukisimama kwenye jua, kwamba unaposimama kivuli ni sawasawa na wewe mwenyewe, jua muda wa adhuhuri umeshakwisha. Sasa tumeingia alasiri. Kwa hiyo kule muda unaswali swala ya adhuhuri kwa imani kwamba unaswali kule swala sawa kuswali qadaa, unalipa adhuhuri kwa sababu adhuhuri muda wake umeshakwisha. Kwa hiyo siri ya kujua wakati wa swala inasaidia sana kutekeleza swala yako, kwa sababu ile swala unaoswali ina hali ngapi? Ina hali tatu. Kuna hali ya kwanza ambayo ni hali ya bora, kuna hali ya pili ambayo ni ya katikati, na kuna hali ya mwisho ambayo ni ya dharura na udhuru. Hali ya kwanza ni ule muda wa mwanzo mwanzo wa ule wakati wa swala ambao umewekwa na jamii ya ile sehemu. Mfano hii sehemu mabongo sote, alhamdulillah, tuadhini saa 7 kasoro. Kwa hiyo ni maafikiano ya haya maeneo kwamba adhuhuri yetu sisi tuweke muda huu, kisha tuswali saa 7 kamili. Utakwenda kuingia na saa 7 na nusu, usishangae adhuhuri gani, usiulize adhuhuri gani, uulize adhuhuri imetoka. Kwa sababu watu wanaweza kwa faida zao, mwingine kule aliko saa 7 na nusu ndio wao kupatikana kwa wingi. Kwa hiyo usiulize kwamba mbona hapa wanaadhini saa 7 na nusu. Uulize, je, huu muda kwa wanaadhini kipindi cha swala bado kipo? Utapata jawabu kama kipo, basi ni masa dunia. Bado kuna sehemu wanaadhini mpaka saa 11 haswa, wanaswali saa 11 na nusu. Sasa muhimu si kuangalia adhana, muhimu ni kuangalia wakati wa adhana, kwa sababu ile adhana yenyewe yategemea wakati. Huwezi kuadhini adhuhuri wakati adhuhuri imeingia, isipokuwa siku ya Ijumaa unaweza kuadhini saa 6 kamili. Lakini ikipinduka Ijumaa, Jumamosi mpaka siku ya Alhamisi, huruhusiwi kuadhini saa 6 kamili. Kwa nini usiadhini? Usiangalia adhana, kwa sababu adhana yenyewe pia inapata wakati. Kwa hiyo adhuhuri ni kuanzia jua linapopinduka kidogo mpaka kile kivuli chako kitakuwa sawasawa na mwili wako. Kwa hiyo ukiona kivuli chako kimekuwa sawasawa na mwili wako, jua muda wa adhuhuri umeshakwisha. Sasa tumeingia muda wa asri. Kwa hiyo pale muda wa asri unaanza, mwisho wa asri ni kuzama lile jua. Kwa hiyo kuna shuruu na kuna ghurubu. Jua linapozama ndio muda wa asri umeshakwisha. Kwa hiyo ina maana kama muda wa asri umeisha, umeingia muda wa maghrib.
Na kwa hiyo kwa muda sala ya asri, salatu ya asri, kwa sababu imepakana na imekuwa jirani na salatu ya maghrib. Al-muasir ni mtu ambao amekuwa na mtu fulani katika wakati mmoja. Kwa hiyo hapa kana muasir huyo alikuwa ni jamaa yao katika zama zile tulikuwa pamoja. Kwa hiyo ukiangalia muda wa asri na maghrib ni mfupi sana, kwa hiyo umekaribiana wakati wa asri. Maana yake swala hii inapatana na ile inayofuata na ziko karibu sana. Kwa hiyo muda wa asri mwisho wake ni jua kuzama. Sasa pengine maskini umetoka tauni saa 9. Kwa sababu ya dharura barabara kuna jamu, ukifika hapa ni saa 11. Angalia jua. Kama bado liko juu wewe, tawadha swali salat al-asr. Kama jua limezama, tawadha swali tawadha. Unalipa asr, kuswali asr. Kuswali ya asri wakati jua lishazama ile sala hiyo. Kwa hiyo swali unapokuswali pasipo wakati wake huwa haiswihi. Swali sala pasipo swali wakati jua, ukiswali bila wakati kufika haiswihi. Na wakati ukipita unaswali kaba. Sasa maghrib inaanzia pale jua lishazama mpaka kuchomoza ile mawingu, kuzama ile mawingu makubwa. Ile mawingu kuchomoza mawingu makubwa. Kwa hiyo ikianza kuchomoza mawingu makubwa, ile maghrib huwa inaanza kuishia pale. Kwa hiyo yakizama ile mawingu makubwa, yakichomoza ile mawingu makubwa mpaka kuzama ile mawingu makubwa, ya Isha. Sasa Isha ni kuanzia pale yalipozama yale mawingu mekundu mpaka alfajiri ya kweli. Kwa hiyo alfajiri ziko za kweli, kuna alfajrul kadhib na alfajrul sadiq. Alfajrul kadhib, kuna kipindi kifika huwa unasikia majogoo wanawika saa 8:30 saa 9, ile alfajrul kadhib, kwa sababu muda ule bado hakujaangaa vizuri. Alfajrul kadhib ni ule muda ambao umeruhusiwa kuswali salat al-fajr. Kwa hiyo salatu ya Isha ni ndefu kuliko swala zote. Unaweza kuanzia pale jua limezama lekundu lile mpaka hiyo saa 9 ama saa 8:30, wewe uko kwenye salatu ya Isha. Lakini huruhusiwi kuchelewesha hiyo swala ya Isha hata kama ndefu, ila kwa dharura. Ni bora ukaswali mwanzo wa wakati wake. Sasa Mwenyezi Mungu asema hafidhu ala salawat, zihifadhi hizo swala. Sasa hizo swala ambazo tumezungumza hapa ndio hizo swala ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusudia, swala tano ambayo ni dhuhuri, asri, maghrib, isha na subhi. Kwa hiyo tutazihifadhi vipi? Utakuja kuzungumza namna kuzihifadhi swala kama zingine katika hukumu ya kwamba umezihifadhi swala tano. Akasema wasalati wusta, na sala ya katikati. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja swala tano kisha kaja swala ya katikati? Je, ina maana swala ni sita? Hapana, swala za faradhi ni sita zile tano, isipokuwa ametaja pia katikati, kwa kuwa pia katikati ni mahsusa, imehusishwa kuliko hizi zingine nne. Akasema baadhi ya watu kwamba salatu wusta ni swala ya alfajiri, kwamba hifadhini swala tano, hasa hasa hiyo swala ya katikati, msijaribu kuitweza hata kidogo. Wakasema salatu wusta ni swala ya alfajiri, wakatoa hoja, wakasema kwa sababu swala za faradhi ni tano, ambazo usiku na mchana. Kwa hiyo mchana faradhi zake ni mbili, adhuhuri na asr. Usiku faradhi zake ni mbili, maghrib na isha, lakini fajri iko baina ya mchana na usiku. Kwa hiyo hiyo ndio swala ya katikati, wakatoa hoja. Kwa hiyo baada ya kumaliza wakasema, ah jamani, sisi tumepoteza fursa nzuri, kama tungewaona pale pale maswali basi tungemaliza wote, maana ilikuwa hawatuoni sisi, tukija kwa nyuma tukakatakata ya isha,
Kuna mmoja anajua Uislamu swala zao ni ngapi, akasema ah basi kama ni hilo tatizo la swala. Baada ya dhuhuri kuna nyingine asri inakuja. Sasa tusimbihie asri. Ni lazima uswali. Lakini kabla ya asri kufika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia ujumbe Mtume Muhammad kupitia Jibril. Akamueleza kwamba Ramadhani kuna kipindi ambacho nasubiri hicho kipindi, wamekipangia vibaya sana. Na ni swala la asri. Kwa hiyo ndio swala ya asri ikifika, swalie salatu al-khawfi. Sala ya kipita. Yaani mnapokuwa katika pita kuna namna ya kuswali. Ama mnapokuwa katika hofu kuna namna ya kuswali. Nyote hamuangalii mbele. Napata swafu nzuri, lakini baadhi wanaangalia mbele na baadhi wanageuka na angalia wale maadui wasiwaambie hao. Kwa hiyo ukifika muda wa asri wakawa wameingia tutamaliza fika kwa sisi badilika shida. Vipi? Kwa hiyo kuna muhimu kwamba hii ni salatu la asri mpaka itafikia wakati Mwenyezi Mungu atatoa mbinu ya kuswali ili mradi watu wasikose hiyo sala, ikawa ndio salatu al-wusta. Kwa hiyo atakapokuwa kama utakubali kwamba salatu al-wusta kwako ni fajiri, shikamana nayo. Kama utakubali kwamba kwako salatu al-wusta ni asri, shikamana nayo. Na kama utakuwa na imani kwamba ni zote mbili, basi tabidi shike zote mbili, kwamba usiwache salatu al-fajiri na usiwache salatu al-asri. Kwa maana kwamba kuzihifadhi haki ya kuzihifadhi. Hizi swala ngapi? Swala mbili. Na hakuna swala nzito kama swala hizi mbili, salatu al-fajr na salatu al-asr. Kwa sababu salatu al-fajr ndio swala ambayo ina raha zaidi. Wakati wa usingizi na kwa mtamu zaidi. Ni wakati wa dhiki kuna baridi kali. Ni wakati wa kukofia, pengine labda barabarani kuna majambazi wamalizia shifti yao. Na wakati wa asri tumeshakula kushiba. Ni wakati wa jua kali, wakati mtu amechoka anataka kupumzika. Lakini kwa nini ma usingizi ukakataa shida yako sema atakwenda kuswali hivyo hivyo. Jua ni kali kusema atakwenda kuswali hivyo hivyo. Kwa hiyo swala ni nusu na swala ya katikati. Kisha Mwenyezi Mungu amalizia akasema wa qumu lillahi qanitina. Na mnaposimama katika swala, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu qanitina, mkiwa ni mwenye kutii amri na wanyenyekevu. Mwenyezi Mungu hakusema mutiina, wenye kutii, alisema qanitina. Kwa sababu qanit ni mtu ambaye ana sifa ngapi? Ana sifa mbili. Kwanza ni mutiu, kisha ni khadiu. Ana tabia ya kutii, lakini katika toa yake anatii kwa hiari. Kuna mtu anaweza kutii lakini kwa kuwa kuna jambo fulani ambalo limemlazimisha afanye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi mtu. Ni faida yako, mimi nakwambia uswali na ni lazima uswali. Sasa ukiswali faida yako, lakini usiposwali pia ni hasara yako. Kwa hiyo unaposwali usiswali kuniogopa mimi, na usiswali kuogopa moto, usiswali kuogopa adhabu, swali kwa kuwa mimi nimekusha sana. Kwa hiyo katika maana ya hii haya kwamba kani, tunapata maana kwamba unaposwali usiswali kuogopa moto. Unaposwali usiswali kuogopa adhabu za kaburi. Usali swali kwa khiari na mahaba ya Mwenyezi Mungu, na kwamba aliniamrisha mimi ni Mwenyezi Mungu na nampenda Mwenyezi Mungu. Na ukipenda mtu chochote atakachokwambia wewe, hawalla, niko sawa sawa, nitakufuata. Kwa hiyo ile toa yako inakuwa ndani yake kuna hudhu, unyenyekevu, kwamba nimeridhia, nimekubali, nimependa ukisema, sina wasiwasi wala sina shaka. Kwa hiyo ina maana ukawa kuna shaka, kuna wasiwasi, unajilazimisha kwenye kuswali, ile sifa ya qanitina haupo. Kwa hiyo kama haupo, ina maana Mwenyezi Mungu anakuambia qum li qanitan, simama kwa ajili yako hali ya kuwa nimenyekea, nimekubali kwa ridha. Kwa hiyo swala haitaki mtu kulazimishwa. Ni wewe ujue umuhimu wa swala na thamani ya swala, moyo wako upende wewe mwenyewe kufanya bila kulazimishwa. Asikulazimishe mtu. Na hakuna raha ya sala kama mtu kusali yeye mwenyewe kutaka bila kulazimishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema as-salatu al-maqdi. Hii swala ndio nguzo ya dini. Sasa wewe unasema kwamba ni Muislamu. Lakini Muislamu haujengeki ila kwa nguzo. Na nguzo ya msingi ambayo ni thabiti zaidi kwa nguzo zote ni swala. Na swala ndio ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza namna gani atakiwa kusimama unapokuwa unaswali. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno simama na msimame? Kwa sababu kitu hakiwezi kusimama mpaka ukisimamia.
unaweza kuona mikakati yako vizuri mipaka. Na ukimwelezea mtu mikakati yako akafurahi, akasema mikakati mzuri sana, lakini ile mikakati uliyoandika haiwezi kusimama mpaka wewe uchukue jukumu la kuisimamia ile mikakati, kwamba hapa nimeandika hivi lakini majukumu ya kutekeleza mpaka nisimame nifanye hivi. Sasa Mwenyezi Mungu anakuelezea namna ya kuswali, lakini kwanza simama wewe ili ile swala isimame. Bila wewe kusimama, maana kujipinda kukaza moyo wako, ile swala haiwezi kusimama. Na siri yake ni kwamba utakaposimama kwa ajili ya swala, ile swala itasimama kwa ajili yako. Siku ya kiyama anapoingia katika moto, ile swala itakuja inasimama pembezoni mwako. Ya Rabbi, huu moto hauna ruhusa ya kuchoma huyu mja wako. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa duniani, huyu alinisimamia mimi kama ipasavyo, na mimi leo na haki ya kuonyesha kwanza na shukrani kwa Mungu wangu, na mimi leo nasimama mpaka utiliko. Kisha pili, idha aqamta salata, utakaposimamisha swala namna inayotakiwa, qamat aqamatka, ile swala yenyewe itakusimamisha. Ukisimamisha swala vizuri, itasimama, itapendeza, itakubalika. Ile swala pia itakusimamisha, utapendeza na utakubalika katika jamii, kwa sababu ile swala ina tabia kukutengeneza na kukuweka kuwa katika laini ambayo ni sawa sawa, kwa sababu mfumo wa swala ni nidhamu. Kwa hiyo ukipata nidhamu, utakuwa mtu ambaye ni mtu sawa sawa. Lakini ndugu yangu Muislamu, katika hiyo swala ambayo tunazungumzia ni kwamba al-musalli al-muqim lis-salah, yule ambaye anasali na anasimamisha hiyo swala ambayo tunazungumzia, kuna vitu ambavyo inahitajika navyo. Kitu cha kwanza, awe na kitu kinachoitwa al-khushu, awe na kitu kinachoitwa al-muhafadha, awe na kitu kinachoitwa al-mudawama, na awe na kitu kinachoitwa al-muqawama. Kwa hiyo tunaweza kusimamisha swala tano kwa swali swala tano, alfajiri waonekana msikitini, adhuhuri mpaka isha waonekana msikitini, lakini katika swala yako kuna vitu umevikosa muhimu, al-muhafadha, kuihifadhi ile swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hiyo ile swala ambayo unasimamisha, ukitaka kufaulu katika swala yako na matatizo yako, basi ingiza khushu katika swala yako. Kisha swala hiyo ndio inaendelea, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina hum fi salatihim hafidhuna, na wale ambao katika swala zao wanazihifadhi. Kisha katika swala nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, illa al-musallina alladhina hum ala salatihim daimun. Kwa hiyo kuwa na sifa ya kudumu katika swala. Kisha al-muqawama wa aqimu salata, simamisheni swala. Kwa hiyo unapoamua kuswali, hizi sifa nne ziende mbele kabla hujaanza kuswali: kuwa na muhafadha, kuwa na muqawama, kuwa na mudawama, na kuwa na khushu katika swala yako. Ndiyo pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, sallu kama ra'aytumuni usalli. Mnapoamua kuingia katika ibada ya swala, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hii ni hadithi ya Mtume, na katika hadithi hii kuna ikhtilafu ya fahamu za wanazuoni, na katika hadithi hii kuna siri mbili ambazo tumezipata ndani, na kuna faida mbili ambazo tumezipata ndani. Mtume aliposema sallu, maana ya swalini kama ra'aytumuni, kama mlivyoniona mimi kuswali ninavyoswali. Jambo la kwanza, sisi hatukumwona Mtume akiswali. Sasa tuswali vipi? Na maana ya swali kwa mantiki ni kwamba kila aliyoniona mimi nikiswali naye aswali, na kila ambaye hajaniona nikiswali asiswali. Lakini sio hivyo, sio hivyo. Ni kwamba ile swala ambayo utakuja kuswali, unaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba msimamishe, msiswali kama mnavyotaka nyinyi, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na kama hukuniona mimi, kuna watu walioniona mimi wakafundisha watu ambao hawakuniona, na swala ikaendelea mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama, mafundisho yataendelea. Kwa hiyo kila anayekuja kufundisha kwa jinsi alivyopokea, ndivyo ilivyokubalika kuswali. Kwa hiyo sallu
uswali, lakini sio uswali na mtaka wewe. Kama kama vile ambao waalitumuni umeniona mimi uswali na swali. Sasa katika hii hadithi kuna vitu viwili. Kuna amri na hali na kuna amri kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa swali swali. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni swali na swali. Sasa kwa maana kwamba mimi naamrisha kitu ambacho mpaka mimi mwenyewe nakifanya. Kwa hiyo kwanza wewe unayoswali, kabla hujamwambia mtu swali, swali wewe kwanza, kisha yeye kabla hujamwambia atafanya, kisha kama hafanyi mwambie. Kwa sababu Mtume kwanza yeye mwenyewe alianza kuswali, hakutuambia sisi wakati yeye mwenyewe haswali. Kwa hiyo kwanza wewe unayehusika, shikamana na swala. Atakayekuona unaswali atapendeza mwenyewe na swala yako, kisha kama ataona udhibu utamwambia aswali. Hapo utakapomwambia aswali, lile neno litaingia katika moyo wake kwamba huyu bwana ananiambia kitu ambacho yeye mwenyewe anafanya. Tusiingie katika ile aya tunasema lima takuna mala tafahamu. Mbona mwaamrisha mambo, mwasema mambo ambayo yeye mwenyewe hamuyafanyi? Kwanza hili katika hiyo hadithi kuna hali ya amri, hali ya ile aliyoamrisha kwamba swali, lakini swala yenyewe na kwamba swali ni ile swala ambayo mimi niko na swali. Kwa hiyo hapa tunapata al-ittiba'u wal-iqtida', kufuata na kuiga. Unaweza kufuata mtu lakini usimuige, na unaweza kumuiga mtu kimo ya mtu shafuata. Kwa hiyo al-ittiba'u kwanza ni kufuata maneno yake, swali. Kwa hiyo kuna mfano kwamba yale maneno yametoka kwa Mtume na yapata kama alivyoyasema kwamba ni swali, na yeye amesema ni swali. Sasa mimi napenda Mtume nasema ni swali. Kisha al-ittiba' kwanza ni kwa vitendo vya mtu mahsusi ambaye unaona huyu anafaa kuigwa, kwa sababu ili wataka kufanana na yeye katika hali zote. Kama unapomfuata Mtume katika swala yako aliposema kama aitumuni, ina maana kuna sifa ya ittiba, ni kwamba unalazimike na kila hatua aliyofuata Mtume Muhammad katika swala. Sasa mimi na wewe tuniulize, vile tunaposali ndipo Mtume alikuwa hatua zake anazifuata katika swala? Ikiwa sivyo, bado tumeingia katika kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo kama tuliingia hapo, kwa swala yetu tumeitoa wapi? Kwa sababu sivyo Mtume aliyosali. Sasa ni kulazimiana na ile hali ambayo Mtume alikuwa nayo. Kwa hiyo katika swala kuna mambo, vitendo na kuna maneno. Maneno ni suratu al-Fatiha, sura zingine, kusoma zile athari tifalati, zile dhiki za kuhama katika sehemu mbalimbali unaposwali. Kwa hiyo kwa maana kwamba ikiwa utafuata Mtume katika swala, unaposwali kwa maneno lazima uweze kuzungumza. Na ikiwa unafuata Mtume katika vitendo, kuna hali lazima uifanye kama namna alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo mwanzoni akasema hii swala ambayo sisi tunaiswali ina vitu viwili, ina sura ya dhahira na ina hakika ya batina. Kwanza sura ina picha ya dhahira, kwamba mtu anapofanya vitu hivi anaonekana wazi kwamba anaswali. Kwa hiyo hata mwanazimu unaweza kuenda siku hiyo zikamshika za kuswali, kwa sababu kila mwanazimu ana hali zake. Kuna moja zikipanda ikakwenda mbio, kuna moja zikipanda ikakuzungumza kuimba, kuna moja zikipanda ikakuswali. Unajua na huko kwa sababu tuna pamoja sababu na barani ya kutaswala swala. Sasa unaweza kumuona pengine kuna zile zimepanda sikuweza kuswali, aina hiyo kwa sababu ndio ruku ni bwana ni swali. Sasa hii ni bwana, kwamba unapomwona mtu anainama kiondoka sikisujudu katika imani, sasa ni bwana ni swali, hiyo ni bwana. Kwa hiyo swala ina sura, picha wazi kwamba mtu anapofanya vitu hivi unajua huyu hashezi, huyu anaswali. Sasa katika hilo tunadhani hivyo pia kumwambia Mtume nana alipokuwa anafanya, kwamba unafunga swala, Mtume alifunga swala vipi? Kuweka mikono, Mtume aliweka mikono vipi? Na ndio hapo utakuja kuona hitilafu za wanaswali. Kuna watu wakiswali hafungi mkono, ananyosha mkono chini. Kuna mtu akiswali anafunga mikono, kuna mtu akiswali anafunga mikono hapa, kuna mwingine afunga chini ya kitovu. Hizi zote hizi tutakuja kuzielezea. Je, Mtume alikuwa anaswali vipi? Mbona mambo yalikuwa tofauti?
na yule yuko sawa, yule ana makosa. Je, kila chofanya mtume kipi ni faradhi na kipi ni sunna katika sala? Kwa hiyo wangu ya sala ni ile picha yake unavyoona, kisha hakika yake inapatikana katika batini yake, na batini ni ndani. Sasa hakika ya sala, sala haiwezi kukamilika na haiwezi kutimia mpaka ukusanye vitu vingi, sura ya dhahiri na hakika ya batini. Yaani ile wazi kwa kule kama usali na batini zile shughuli zake zikamilike. Sasa hakika ya batini ni hivi, hakika ya batini kuna vitu vitano. Kitu cha kwanza ni ikhlas, na ikhlas ya kwamba ndani ya moyo ni batini. Kwa hiyo kule hakika wangu wa swala kuhakikisha kwamba unaswali na kutakana ni kuwe na ikhlas katika moyo. Kisha hakika ya pili ambayo ni batini ni hudhurul qalbi, ule moyo kuhudhuria katika ile swala. Kisha tatu at-tadabbur, uwe na mazingatio ya kile unachosema. Kisha ya nne at-tafahum, ufahamu kile unachotamka na unachokizungumza. Kisha mwisho ni al-khushu, uwe na khushu. Vikikusanyika hivi vitu vitano katika batini yako, kisha dhahiri yako utakusanyika vile vya intiqalati, kuhama, kuinama, kusujudu, rukuu, vikawa viko sawa sawa, utaambiwa sala yako wewe ni ile sala ambayo tunasema sallu kama raaituni salli. Lakini vikikosekana moja kati ya vitu viwili, ima ni sura ama ni hakika, sala yako inakuwa haiku ya kule kama raaituni usalli. Sasa kama huu ingia kule kama raaituni usalli, ufanye nini mpaka uingie kule ili sala yako ingie katika mstari wa Mwenyezi Mungu aliposema wa qum salatina wa aqimus salata hafidhu ala salawati. Tuanze ya kwanza katika hakika ya batini. Tumesema ya kwanza ni ikhlas. Ikhlas ni nini? Sallu wa sallam. Mungu ni ikhlas, lakini ikhlas si ile nini? Ikhlas ni neno limetokamana na neno al-khulus. Al-khulus ni mtu kutakasika na kisichokuwa chingine. Mfano, maziwa rangi yake ni nyeupe. Kwa hiyo ni labana khalisa, maziwa safi. Lakini yale maziwa yanaingia dosari ambayo yatabadilisha rangi kwenye kuingia kitu cheusi, ama kitu ambacho sio rangi nyeupe, ni maziwa yatakuwa sio khalisa, sio nyeupe tena. Ile sifa ya nyeupe imeharibika. Sasa katika moyo unaposali, inahitajika katika moyo wako anunulie Mwenyezi Mungu peke yake. Ni kwamba unaposali usali kwa ajili yake tu, asiingie mtu yoyote wala chochote. Kwa hiyo unaposali usisali kwa sababu kuna pepo, pamoja na kwa kusali kwa pepo, lakini wewe katika moyo wako usiingize kwamba nasali utapata nini? Pepo. Usisali kwamba nasali nilikuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu akanihafu, ama nasali nimetoka kazi, Mwenyezi Mungu anipe kazi, ama nasali nasafiri kesho, Mungu anisema nipeleke salama. Ni kwamba uswali katika ile swala yako ndani ya moyo wako usiwe na sababu yoyote inakupeleka kuswali, ila ni mahaba ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu amenipa swali na mtume wake alikuwa swali, basi ninasali kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu. Ukiswali kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu utapata alimuahidi katika swala. Kwa hiyo unaweza kusali kutaka pepo, unaikosa pepo. Unaweza kusali kwa sababu ya kukupa adhabu za kaburini, na kwenda maadhibio kaburini. Lakini panapoingia ikhlasi katika moyo wako, ile sala utaiona tofauti. Bali kuna mmoja simulia sema yeye alipokuwa anasali kila kifunga sala, huwa kuna kitu cha ajabu. Sema mimi nikifunga sala, ile nikianza kusoma katika sala, naona kuna ngazi nyeupe inakuja kuleta. Kuanzia pale niliposimama inakwenda mpaka mbinguni na kwenda mpaka ya kabisa. Kisha katika ule mlango wa pepo na nuru na ile kia nini? Huwa maana yake nini? Atakuwa hiyo sala yako ni sala kwa nini? Sasa hao ni matunda ya kusafisha moyo wako. Kwa hiyo kama huna ikhlasi ndani, nitafute ikhlasi iwe ni ya kwanza katika hakika ya batini unapoanza kusali. Kisha ikhlasi ikamilika katika moyo wako, uingie katika huduru, ule moyo kuhudhuria katika ile sala.
Sio umefunga swala hapa lakini moyo uko nyumbani. Umefunga swala hapa lakini moyo uko kwenye kiatu chako kule nje. Ni kwamba unapomhudhurisha Mwenyezi Mungu katika hadhara ile, asihudhurie mtu yoyote mwingine. Ni kwamba umeamua muda wa swali ni muda wa hadhara ya mimi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muda wa majadiliano baina ya mimi na Mwenyezi Mungu, si ruhusa na si adhabu kuingia mtu yoyote. Chukua mfano wewe mmoja kieni mwazungumza hata kutoka kwa mbele wewe kutoka kwa mbele nje. Acha ndio tutakubali. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuingia maneno mengine yoyote katika mazungumzo yako na yule mgeni. Tunaposimama katika swala tunahudhurisha moyo wako kwamba hapa nazungumza na Mungu. Kwa hiyo sihitaji kuingiza chochote ambacho kitakata mawasiliano baina ya mimi na Mungu. Ukifika daraja ya huru na Mwenyezi Mungu naye atakuhudumia. Unapohudhurisha moyo wako na yeye atakuhudumia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatabia kutimiza ahadi. Kama alikuita ukaja na wewe ukamuita atakuhudumia. Sasa unapokuwa na hudhuru katika sala na Mwenyezi Mungu akakuhudumia, wallahi la'azim sala yako itakuwa tofauti na sala nyingine. Ndio katika sala kuna daraja. Sote tusali lakini kila mmoja ana daraja yake aliyoipata kutokana na hudhuru yake na ikhlasi yake. Kuna mtu ambaye baada ya sala anatamani sala ishiishi. Na anapofunga sala machozi yanadondoka kwa ile raha ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kule kuhudhuria kuwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama uliwahi kuhudhuria hadhara yoyote ambayo ina heshima ukaweza kukumbuka katika maisha yako, basi hakuna hadhara ambayo unaweza kuweza kukumbuka kama unapohudhuria katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Na hadhara ya Mwenyezi Mungu ni katika sala. Unapoingia katika hadhara ya pili kukamilika, unaingia katika tadabbur sasa. Moyo wako umeshamhudhuria, akili yako yote iweke pale. Kwa maana kile unachotamka uelewe unatamka nini na ufahamu unatamka nini. Usiwe unatamka maneno ambayo huyaelewi ikawa unatukana, hujui kama unatukana, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa unazungumza maneno ambayo hayafai kuzungumzwa kwa tule, sio kwa hali pake. Atadabu. Na atadabu inakuja kwenye akili, kwamba akili yako yote iwe pale. Fikra zako zote ziwe pale. Mawazo yako yote yawe pale. Ikipatikana atadabu, inaingia tafahamu. Unaweza kufahamu yale maneno. Kwa sababu mtu anapozungumza na wewe, utatega sikio kusikiliza, utafahamu anachozungumza. Lakini mtu anapozungumza na usifahamu, sababu unafahamu kwa sababu hukuzingatia. Sasa unapokuwa na mazingatio katika swala yako, unafahamu unachokifanya, unafahamu unachozungumza na unafahamu Mwenyezi Mungu anachozungumzia. Zikitimia hizi nne, inapatikana khushuu katika moyo wako. Na khushuu ndio lengo pale aliposema qanitina. Kwa hiyo qanit ni sifa ambayo huwezi kuipata mpaka uipiganie kwanza, uwe na ikhlasi, uwe na khudhuu, uwe na takwa, uwe na tafahamu, itakuja khushuu. Sasa khushuu ni nini? Khushuu ni hali ambayo ipo katika moyo, inakupa ishara ya unyonge, ishara ya hofu, ishara ya kupenda na unyenyekevu, ambayo inapelekea viungo vyako vyote vilainika kufuata yule ambaye umemfanyia khushuu. Kwa hiyo unapohudhuria moyo unaingiwa na hofu. Unapofikiria unakuwa dhalili. Kwa katika yote haya nimesikitwa. Kwa hiyo kule udhalili unafanya moyo wako kuvunjika. Unapovunjika unapata tawabu, unyenyekevu katika swala. Ndio kambio wa alimu sala kasimamishe msala. Kwa hiyo unapopata katika faida ya uzuri, ule moyo wako unalainika. Utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsali anasimama mpaka miguu yake inafua. Kitu gani kilipelekea akasimama muda mrefu? Khushuu ambao ulimpata dhalu, ikampa hofu, ikampa ladha na ikampa tawadhu. Baada ya tawadhu
mafumo yote kumjika kumjika ikawa thamani bila Mwenyezi Mungu bila kudumu kama Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Abu Bakar alikuwa haswalishi, bali siku mtume akipamuhusa aswalishe, Sayyiduna Abu Bakar akamalizi sura al-Fatiha. Yeye akianza Allahu Akbar, akianza kusoma sura al-Fatiha na machozi kinapelekea mpaka machozi yanatoka. Ilipatikana khushu' katika moyo wake, ile khushu' ikazaa khawf, ikazaa tawarru', ikazaa tawadhu na ikazaa tadhallu. Baada ya hizi kuzalikana, hizi zikazaa inkisar, kuvunjika kwa moyo. Moyo unapovunjika huwa unakuwa dhalili, unajiona huna thamani. Pengine umepata pahali kama kufukuza kwa dhalili, unapata pahali ndio unaona huna thamani. Sasa ukijiona kwamba huna thamani, unaanza kupata daraja. Kila unapojiona huna thamani ndio unaona huna daraja. Kwa hadithi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinasema, man tawadha, mwenye kunyenyekea, rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu humuinua. Kwa hiyo ukipata tawadhu katika sala yako, yarfa'u Allah bi salatika, Mwenyezi Mungu anakuinua ile sala yako. Sala yako inakuwa ina daraja kubwa sana baina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mafunzo hii utapata kwamba kumbe ile sala ambazo tunaswali tumegawanyika katika makundi mangapi? Makundi matatu. Kwa haya maelezo tunaeleza, ukichunguza na maana kwamba wale wote wanaswali watu wako katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mtu ambaye anaswali kwa sura ya Ghafir. Kwa maana anakuja kusini, imamu akifunga Allahu Akbar na anafunga Allahu Akbar. Akirukuu na yeye anarukuu. Akisoma sura Al-Fatiha kwa Allah na yeye amina. Akisujudu na yeye. Kwa hiyo anafunga swala kwa sura ya Ghafir wazi. Kwamba ukimwona mashallah fulani yule anaswalisha na mtu fulani. Huyu tumwonekana. Mtu wa pili ni mtu ambaye anaswali anakusanya hizi mbili, swala ya Ghafir na swala ya Ghafir. Kwa maana kwamba anafunga sala na moyo wake una vile vigezo ambavyo tumeelezea, ana ikhlas ndani, ana hububul qalbi ndani, ana tatabbu ndani, ana tafahum, ana khushu ndani. Kisha baada ya khushu kadhalika ana tadhallu ndani, tawadhu ndani, ikhtisar na khawf ndani. Kwa hiyo vikipatikana hivi inakuwa ni tofauti na huyo wote. Kisha watatu ni mtu ambaye haswali katika sura ya Ghafir na hayuko katika sura ya Ghafir. Kwa maana kwamba kuna mtu anaweza kuja katika msikiti, lengo ni kuswali, lakini swala yake huko haiko na huko haiko. Maana katika dhahiri haiko, katika batini haiko. Kivipi? Kuna mtu atakuja atafunga swala, lakini katika ile swala yake aliyofunga amefunga makosa. Vipi? Lakini zile nguo ambazo amevaa, kuna sehemu ambayo ikionekana swala yako haisujudi, kuanzia magoti kupanda juu, kipande chochote hapa kionekana ile ngozi yako, unayokumbuka kwamba wewe uko uchi. Kwa hiyo kama uko uchi, swala yako kusali haisujudi. Sasa utakuta mtu amefunga swala akaruhu, baada ya kule shati imepanda juu, kwa hiyo mgongo wote uko wazi. Sasa ukimwona yeye bado anainama kiruka, lakini pia mwenye hukumu ya Allah inaruhu. Sasa ikiwa kwenye hukumu ya Allah na yuko, ina maana kwenye babu ndio haiko sana. Sasa mtu kama hapo ndio kusikitikia. Ndio tukuta na sisi tutaambia watu wengi, lakini mtakuta na uswali asilimia ndogo sana ambao swala zao zinaambiwa katika zile swala ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa qumu lillahi qanita, simameni katika swala hadi kuwa ni wani. Sasa kunazo kulikala kufunga maneno kwa siku ya leo. Ni mimi na wewe tukae tujiulize, katika swala ambazo tunaswali kila siku, ziko wapi katika haya mazungumzo ambayo tumezungumza? Kwanza tufanye swala. Je, twadumu katika swala? Je, tuna istiqama katika swala? Je, twasimama kusali kwa wakati wake unaotakiwa? Je, sisi wenyewe zile swala zimetuenda wapi? Zinatukataza mabaya ama zile swala tunazozisikia sisi kwa mabaya? Je, ile swala ambayo tunaswali katika wale kwa dini ama ni kinyume cha dini?
Sasa ni wewe mwenyewe ujiulize katika sia, unaposwali swala yako ipo katika mkondo gani? Ikiwa haipo katika ule mkondo ambao tumezungumza, basi jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, uelekeza swala yako ije katika laini yake ambayo inastahili. Na ikiingia katika laini yake, utakuta maisha yako yamebadilika. Asiku namba nyingi ndugu zangu sana, swala inabadilisha. Asiku namba nyingi, swala inabadilisha. Na ukitaka kujua swala inabadilisha, ishike kile inakotakiwa kushikwa. Wallahi la adhim, utaona mabadiliko katika swala zako. Ukimalizia na kisa tulipokuwa tusoma, ustadhi wetu ambaye marhumu kwa marehemu asema katika swala kuna watu sakuli mbili. Kuna mtu ambaye haswali sadaka, na sio kwamba haswali kwa kuwa hapinga swala, bali haswali kwa kuwa yeye mwenyewe hajisikia kuswali kimyala. Na mtu wa pili ni mtu ambaye anaswali swala zikuji, lakini baina ya hawa watu wawili kuna tofauti kubwa ya mtu ambaye haswali na huyu anaswali kila siku. Pengine huyu ambaye alikuwa haswali siku akiamua sasa leo haswali, basi kile kipindi chake kimoja kama ya dhuhuri kiswali ya dhuhuri moja atashinda adhuhuri za huyu ambaye alikuwa haswali kila siku. Ndio alikuwa sasa haswali kwa sababu yeye haswali. Bwana huyu ambaye ameacha sala, sio kwamba amekata kwa sala kila siku kibinadamu kumwasi Mwenyezi Mungu. Siku akiamua arudi kwa Mwenyezi Mungu ataswali swala yake moja kama ya dhuhuri, ile adhuhuri yake inaweza kufika swala ya huyu aliyekuwa kiswali kila siku. Ndio kwanza kuswali mpaka ile siku ile Bwana aswe ndio anza kuswali. Sasa mmoja akauliza, kwa nini wewe hivyo swali? Akaambia kwa sababu ya ikhlasi, udhuhuri, tadabbur, tafahum. Kwa hiyo swala yako itakuweka pale itakapokuweka kulingana na wewe ulivyojitayarisha. Ndio usimame kwa ajili ya swala, swala itasimama kwa ajili yako. Tutakapo inshaallah tutakoma, na kama kuna maswali au mahitaji tunaweza kujibu inshaallah kwenye hiyo. Tutakapo mazoezi tutakuwa pamoja inshaallah tukifanya darasa. Ni swala la kadha. Mambo ni kwa kutoka kwa bwana mtume au ni pia baada ya bwana mtume. Ni kadha ni kwa. Lakini sharti ya kadha ni sharti ya kadha, maana yake kulipa sana. Ina sharti ya. Kwa sababu unaambiwa katika nyongo za sala nini ambazo inshallah kwa kuwa sasa tunaelekea kwenye kuzungumza kwa kuchia kidogo kama sallallahu. Nyongo za sala ni udhu wa kwanza ni kulala. Udhu wa pili ni kusahau. Udhu wa tatu ni kulazimishwa. Ukiangalia huko kulala kuna sharti yake. Pengine najua sasa hivi ni saa sita na nusu bado ruhusa kwa nini? Kwa sababu kwani ni lala. Hapo ndo kuja kwa makosa. Kwa sababu ulilala wakati adhuhuri ikaribia. Lakini ukiangalia saa sahihi saa tano na nusu mpaka adhuhuri itakuwa ukalala. Kwa bahati mbaya usikilize kwa kupita mpaka adhuhuri itakuja. Wewe una udhuru wa swala kwa sababu ulikuwa ulilala. Kwa hiyo ukiamka ule muda umepita, unakidhi ile swala. Kwa hiyo hapo unaruhusiwa kukidhi. Lakini sio kwamba labda pengine unafanya biashara zako, unauza vitu vyako kama ni duka, kama biashara zako unafanya, ukitarajia kwamba utakidhi baadaye, lakini malize haya ni makosa. Kwa hiyo ule muda ambao umeacha kuswali mpaka ule muda unaisha swala unapata madhambi. Mpaka utakaposwali ile swala ya tamu. Na ukiidhi kadha yako inakuwa haina nguvu kama ya yule ambaye ni maadhuru. Kwa sababu ule sheria inakuruhusu. Ukija katika kusahau ni hivyo hivyo. Kusahau ni vipi? Mfano ulikuwa unasoma Qur'ani. Ama unatoa darasa, ama unatwalii masomo yako, ama labda ulikuwa na kazi ya halali unafanya kwenye daktari na mgonjwa na tibu. Mpaka ule muda ukapita bila wewe utahamaki kama muda kupita. Kule kadhalika hivi muda ushapita. Usiokupanga.
kisha na hali nyingine ambayo tutakuja kuelezea inshallah. Kwa hivyo sima si nzuri kujenga swala wakati unaweza kuswali swala ya adha kwa wakati wake. Unaruhusu hivi kwa nguvu za kisheria ambazo zimeelezewa katika kitabu ya kujisahaulisha ina maana nyingi. Kwa maana unajua kwamba kuna swala adhuhuri unatakiwa kuswali, lakini ukajikuzia kufanya vingine mpaka ule moto ukapita, baada ya kupita kasala la siku. Kwa hiyo ile swala ya alfajiri mpaka alfajiri sio sawa. Swala ya Ramadhani mpaka Ramadhani sio sawa. Swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa sio sawa. Magharibi mpaka magharibi sio sawa. Swala inayokusudiwa na anayoitaka Mwenyezi Mungu ni as-salawatul khams. Unazisimamisha zote tano. Wale wana hoja yao kufanya, lakini sisi hatuangalii wale wa kuswali. Kwa hiyo sisi tulivyoelekezwa katika sheria inakuja kuchafuka baadaye. Dini kama dini, dini ni safi sana, lakini watu walikuja kuichafua dini. Sasa huwezi kupata usafi wa dini mpaka upepepepue uingie ndani zaidi. Sasa katika hoja yao wanaoswali ni kwamba swala ni lazima, sawa, ulazima wake ina maana kushamka asubuhi unahesabiwa makosa yako ya ile siku. Kwa hiyo ina maana ukiona asubuhi imeingia, ile asubuhi ina swala ngapi? Ina swala nne. Baada ya swala kufanya ina swala ya asr, madhari na isha. Kwa hiyo maadamu umeswali alfajiri, ina maana pia zile nne za kuhusu kuswali ziko ndani ya siku. Kwa hiyo usiposwali ukifika hapa katikati, utakuwa na madhambi ya kuacha swala nne. Kwa imani yao, lakini katika mambo ya Imam Shafi, sisi tunavyoelezewa swala ina wakati wake. Inna salata kana ala mu'minina kitaban mawquta. Sala, kila sala ina wakati wake, na tunajaribu kuelezea kuna adhuhuri kuanzia wapi mpaka wapi, asr wapi mpaka. Kwa hiyo sisi tuswali kwa wakati wake, ila kwa udhuru, labda pengine musafiri, una safari ndefu, umeelezewa namna ya kuswali salatu musafiri, unaruhusiwa kupunguza na swala ya kupunguza na kuswali vipi. Lakini sio kuswali swala ya fajr ukachanganya zote kutoka na kosa. Ndio ndio swali. Bila kuna swali. Ndio kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo tutakuja kuelezea tukiingia katika swala. Kwa sababu tukianza kuelezea sasa hivi tarehe mtano wa baadaye. Mtano wa kesho. Roho zikiwa hai. Juzi nilikuwa na sala, lakini wakati nilikuwa huko nitakuona umetoka, nikasema nitakutafuta, lakini nakushukuru leo nimeleta mwenyewe. Kuna watoto mbali, nipenda tukutana tu. Sasa mfano mfika kule waruhusiwa kula chakula chake? Ndiyo, sihawa yako ya mbogi wako na mbogi wako, sihawa yako. Mbogi wako? Ndiyo. Sasa si mbogi wako ni mbogi wako. Ani mbogi wako. Kwa hivyo na mbogi wako, chana s***a ya mbogi. Ndiyo, sile ya mbogi wako. Swali langu ni kwa hapa kwa shere. Sasa huyu aliko mke wake, akifika kule tayari ameolewa. Ndiyo, na mbogi. Atafanya vipi mpaka wanae nani? Ndiyo, katika masala ya maafiki yako. Kwamba yule mke baada ya huyu kumwacha akapata mume mwingine, wakazungumza kwamba mimi nilikuwa nimeolewa na mke wake, lakini katika hao watoto na baba yao yuko hai, inaweza tokea siku atakapoangalia watoto wake pekee,
utakapokusanya wapi, akisema siwaruhusu, huyu mke atatembea na kuona yule baba ametoka katika mama zake, mashaka zake, kamati zake na wakwe. Maana akishaona ameshaolewa, kwa hiyo hani masala ya mahfidhia kwa wengine walimwoa atakubali. Sawa, mwacha aje waone naye ama hapana stani, kwa sababu labda na mimi basi mama si kuangalia shule watoto wale kwenye yao mtoto anachofanya na mtoto anakwenda kwenye yao ndio ndio kutachukua hiyo. Hizi sala za jamaa. Kuna sehemu ambayo mimi na wewe tunakosea, inaunganishwa na ile sala ya imamu. Kwa hiyo tunapaswa sala za jamaa, ile sala ya jamaa ina umuhimu mkubwa sana. Kinyume na kusali peke yako unapaswa kukosea kama ulipita kwenye sala hii. Lakini unaposali nyuma ya imamu kuna mwingine yule imamu huwa anakukava. Kwa sababu ni mwalimu ni hapo. Lakini kwa sababu ile hili ni swali lima tuna hiari. Kwa hiyo ni kiongozi wa pale ambaye jamani leo kwa mmoja anakuwa kuna swali hili, lakini pia tupate faida za Ijumaa tusiziache, ama mtu ana hiari kama atakuswali Ijumaa kwa sababu nyingine hapa sisi hatuswali Ijumaa. Ni kwamba katika sheria kuna ruhusa ambazo zinatoka tuweze kuzitumia. Sasa kama ruhusa hii inatoka pia una hiari ya kutumia. Usijibane sana kwa sema tunachofanya ni nataka mimi Ijumaa kwa sababu ni mambo yale ni heri ya mtu. Ukiona hapa hawasali Ijumaa hata kusali Ijumaa anaenda kusali na kusali Ijumaa. Ukiona hapa hawasali Ijumaa kuna sali cha usali hapa mshi. Ni heri ya mtu. Ndiyo. Lakini huko kunyesha huko kuna sharti. Ni kwamba vile mvua iliamua kunyesha, ukijisikia kwamba insha itafika na ikawa ile mvua haijakusha haijasimama. Kwa hiyo kuna uwezekano tukenda nyumbani hata mji na wapi. Lakini sasa mvua shaacha kurasharasha kile mashangani. Kule kunyesha kwa masharti yake, ni kwamba ikinyesha mna yakini kwamba tukimaliza kusali hapa lau tamu kuna nyumbani, muda wa sala umefika, atakuwa hatuwezi kurudi mahali kile kwa sababu bado yanyesha. Lakini sio mvua nyesha leta mbili mwanzo kusali kwa nyesha kisha mwanzo mvua nyesha kata mwanzo kana nini kuna kusali. Waliota kama baba.